niliona pale mwanadada DJ Pierre Makena alisema eh. Her celebrity crush maybe eh. Saidi yako nasema aje na sema like maze kama watu wanakrushia huko nje nasikia mzuri and I feel good. Na mwambie pia nimekutafuta. Anatafuta tutafutane. Lakini Kaskula amesema wachane na yeye ni kijana mdogo sana. Yeye ndo wewe hata hujui kununua diaper, au hujui kulea mtoto, wewe hujaoa so wachane na pia. Na sasa sidemo la bena ule mwenye anataka. Mhm. Eh sasa mimi sijui. Yeye ni Kaskula. Ah, Kaskula afanye tu vitu zake mimi sijui. Eh. Unapenda Piera? Eh, Piera. Ah, Smidio nilimuona for the first time. Lakini mtaniambia siku ya nakuanga na show niende nione show yake inakuanga na mna gani anacheza reggae ama anachezanga ngoma gani DJ zote yeye DJ amwambie atakuja kwa kiki yake au ukipewa chance unaweza date Pierre Makena eh ukipewa chance unaweza mdate tutaona mambo yetu angalia ndio ni mkalakala mambo ni pole pole eh.